Jambo, karibu tena kwa wote na mikaribisha hapa kwetu Rema Glory. Bapendwa, ni wenu tena mama Rema, da Rema, ça dépend nafasi utanifuata. Banduku, mimi niko partenaire wa Longreach, niko nafanya business mu compagnie ya Longreach. Na hii ni opportunity kwa kila mtu wote naishi Australia. Peut-être naweza kwa mara yako ya kwanza kunifuata. So jua kama mimi niko Australia. Mais hii business iko opportunity kwa mtu wote fasi yote. Kwenye unaishi popote pale. Kama tu uko tayari kuanzisha quelque chose, kuanzisha business, tunakukaribisha mkompani yetu au utaregrete. Tuko na maproduit ambayo ni maproduit ya sante, maproduit cosmetics kwa sababu ya afya yetu nje na ndani. So tuko na masavon, mafuta, gobelet, maappareil ya sante. So tuko na vitu vingi ambayo inasaidia sante en general. Na ndio maana niko nafanya hii video. Kitu kia kwanza nitapenda uipartager massivement. Partager kwa watu yote bale wenye unasikia kama anaweza sikia Kiswahili umsaidie. Maybe yako na pesa yake ambayo kunapenda apate fasi ya kuinvestir. Mimi niko Australia na hii ndio kampani yetu. Hapa ni jina yangu, hapa kwetu Australia, timu ya Australia. So wewe popote pale huko tunakukaribisha. Ni platform ya mzuri sana hii kompani. Kategori yote ya batu. Unaweza kuwa docteur, uko infirmière, uko ingénieur, uko pasteur, uko prophétesse, prophète, uko mama mwana bakia kunyumba, ulisomaka au kusomaka, aujue lugha ingine pasipokuwa tu ile lugha moja ambayo unaongeaka. Hii business haichagule rangi wala kabila. Tuko mu monde ya business ya kutafuta et puis business marketing, business ya mtandaoni ni business ambayo imebatre record. Kwa kila yote mwana letaka bitu yake kidogo kwenye mtandao, eko napata neema. So, wewe unabakilia wapi? Ungali nachungulia madirisha kwa hii wakati. Ungali najiuliza mille et une question. Ungali nachungulia kwa jirani. Tubaone kwanza. Ile maisha kusema tuone kwanza ilishapita. Nguvu yako we, courage yako we, haiko ya ule jirani mwako na mchungia sema ni muone gisi ataendelea atabiacha njoo mimi nianze ama ataendelea. No. Ule kuna favi yake na familia yake. Mie mama Rema pana mimi niko na favi yangu na familia yangu. Kitu kizuri produit yo peke najiuza. Yo peke najiuzisha juu iko bien, iko efficace sana. Iko na nguvu ya kusaidia maprobleme mbalimbali ya sante ngozi, mule ndani ya mwili yetu, mamaladi yote ile nyo najua. Mungu eko napitia maproduit yetu pour que batu bapate solution. Njo kitu kile niko na fiere sana ya mimi kwa mwi kompani. So niko na furaha ya ajabu kwa sababu wakati mtu ananiuzia produit, anakia na témoigner anasema ilinisaidia. Mimi nasema gloire à Dieu. Kumbi kwa wewe na wewe mama. Popote pale huko Afrika, Europe, Canada, Amerike. Tumia ndugu yako hii video yangu. Umutumie awe fie, awe mama, awe papa. Tuko na kategori yote ya batu mi business. Unaweza kuifanya mufason yako. Sio paka uwe kumtandao. Lakini jua mtandao njo inakuwa fasi ambayo inatembeza bitu tena haraka mzuri tena zaidi. So haijalishi age, miaka uko nayo. Usiseme nimeshazeeka. Mimi nilivoyage Singapore, nilikuwa na mama wa miaka ambaye mtoto wake wa kwanza eko mwe 42 ans. Alikuwa kule, nilikuwa na papa mwa alitoka Cameroon wa 72 ans. Uko naona? So haijalishi miaka yako kama tuko na besoin ya kuanza business. Mimi nakualika hapa kwa platform yetu ya hii kompani. Mimi niko ndani, hautaregrete, hautanungunika. Courage yako, kujitoa yako, bidii yako itafanya produit zako zinatembea kwa sababu yo peke produisha jitangaza. Tayari, uwe kuya tu usaidie kuishindikiza porque uganye na upate ile ambayo uko natafuta. Usijione niko hivi, ikoje. Maisha ya leo usiangalie jirani. Maisha ya leo kama hautende zambi, kama haumize mtu, haufanye ukorofi, hauibe cha mtu, haudanganye, usihesitate kufanya kile kenye unasikia roho kufanya. Kama tu ufanya mo bitu bibaya. Na ndio maana sisi tuko proud na Longreach Company. Welcome to you all. Come and ask your all questions
and then I'll give you all answers that you need to know about this company. Tuko fier kwa Mungu wa mbinguni mwenyewe ametuletea hii kompani ndani ya maisha yetu. Imetuboost. Tunafanya kama kazi, tunatafuta kama njia nyingine, hii kompani ina boost tena mambo yetu fulani kuongezeka kwenda mbele. So na wewe please na kuomba lugha yako yote, hii video usisikilize tu au kulike au kushare na au kunitumia message mu privé kuniuliza nikufasirie zaidi. Acha kulala usingizi, si wakati ya kulala. Maisha ishabadilika. Maisha ishabadilika, jitahidi na wewe. Mimi niko mama na mie, niko na batoto ba mingi, niko bibi ya mtu, sonona. Lakini niko mtumishi ya Mungu. Lakini sijafanya dhambi pamoja na kutafuta maisha. Biblia nasema tukule kwa jasho. Ndio Biblia nasema usibakie pale uko na windana anipatie. Hii business inafanyika fasi yote. Leo batakupatia, Biblia nasema kuko adage yenyewe nasema ni heri mwana kufundisha kuloba kuliko mwenyewe anakupatia kasamaki kila siku. Kukupatia kila siku utakuwa na zaraulika. Wewe mwenyewe uko mahali kwenyewe unategemea msaada, wewe kuya tukuoneshe gisi utaanza polepole na pesa kidogo. Haiko bia bure, ni kuinvest. Pesa kidogo yote unaweza kuanza, pesa mingi pia unaweza kuanza. Basi na mikaribisha mshare video yangu, uilike, uipartage, uisikie, uipende. Mimi nakualika katika kompani yangu ambayo niko ndani ya Longreach. Inabadilisha mambo mengi, kiafya, kipesa, kimaendeleo, kiintelligent, unaona? Tuko na mabitu mingi ya byenyewe utaifurahia wakati unajitoa na kufurahia kazi ambayo unafanya. Basi Mungu atubariki, share video sana massivement. Partage. Mwambie ndugu yako Darema nasema twende na sie atatuonesha njia. Usijali kwenye uko. Usijali miaka yako. Usijali lugha yenyewe unaongea na usijali chochote. Ile hali yako, hii business inakualika na tunasema karibu kwa wote, tunamipenda. Mungu atubariki pamoja. Tuache sasa maisha kuhangaika na mabusiness yenyewe itulete faida. Tukui hapa nimeambie namna gani mtafanya ili tuendelee pamoja, tupate salama na tutimize ndoto zetu. Kila mtu ana mandoto yake. Ndio kuna fa business nyingine, kuya uinvestire na hauta regrete. Kuya uinvest, kia ulinde, kia fichika pesa yako mwi kompani, hauta regrete na hauta nungunika kwa ile. Kuja ufichike kidogo. Gisi si benzako tumefichika yetu kidogo huku na tuko nafanya bingine quelque part. Kuya ufichika na Mungu atakusaidia ile economy yenyewe utafanya mwi kompani. Mungu ataiongeza na atakusaidia zaidi na zaidi. Basi tubarikiwe, tukutanane tena next. Asante.